707 tarehe ambayo mama yangu na mpenzi wangu wamezaliwa. Unajua mnapoanza mahusiano kuna kuulizana, mjuane, umezaliwa wapi, unatokea wapi, unapenda nini. Katika kuulizana ndo nikajua kama amezaliwa tarehe moja na mama. Wakati ananiambia nikajua ananidanganya. Hata mimi pia nilipomwambia kama kazaliwa tarehe moja na mama, nadhani namdanganya. Nilivyogundua kwa ni kweli, nilifurahi sana. Ndio kidogo ikanipa changamoto kwa sababu nikajua itakuja kuwa ni siku kubwa, na nikasema da, itavyokuwa siku kubwa, nini nitafanya ili niwadhirishie kiasi gani nawapenda. Ninapofikia birthday yangu mwaga na furaha sana sana sana, lakini mwaka huu naona kama imezidi kwa sababu nimezaliwa siku moja na mkwe wangu Tanasha. Nilipojua kwamba na share birthday na mkwe wangu mama Dangote, I was very excited. Kwa hivyo nimefurahi sana. Sasa ndo nimegundua kwa nini mimi na Tanasha tunapendana. 707 itakuwa birthday kubwa sana, itakuwa tofauti kwangu kwa sababu ni mara ya kwanza kuifanya hapa Tanzania. Sipati picha tarehe 7 mwezi wa 7 Mlimani City, sijui itakuwaje. Nahisi kwamba itakuwa kitu nzuri na kitu kubwa na kitu unique sana. Kitu unique ambayo watu hapa Dar es Salaam bado hawajaona. 707 nilizima litamia pale Mlimani City. 707 The Great Gatsby. See you there. Tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni siku special sana. Ni siku special kwa sababu anazaliwa mama yetu. Ni siku ambayo watoto wake wote, ndugu jamani, marafiki, tutajumuika kwa pamoja kusherehekea naye siku yake hiyo special. Kinachoifanya hii siku iwe special zaidi kwa sababu azaliwi tu mama yetu, azaliwi tu mama wa taifa, anazaliwa pia mke wetu Tanasha baby. Mwanamke flani hivi. Okay. It's a very Gatsby celebration. Ni siku ambayo mimi ndo mwenye kelele na keki kama birthday yangu. Yaani si ya kukosa. Pia hii haitakuwa ya kwetu peke yetu. Tutaalika watu wengi. I can't wait. Tarehe 7 mwezi wa 7. It's Mama International Celebration, baby. Nilivyojua mama na Tanasha wana share birthday siku moja, kwanza sikuamini kabisa. Mimi nilivyosikia kwamba tunafanya ipate nini na kwa ni aina ya Gatsby, nimefurahi. Najua kutakuwa na surprise nyingi ambazo watu wengi wanashauku wazione. Kama mtoto wa mama Dangote na wifi wa Tanasha Donna, basi wategemee kuna surprise nyingi kutoka kwangu. Tukutane 707 Gatsby party. Happy birthday dear baby and auntie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bado tunahangaika kujua jinsi gani tunaweza tukawaimba kwa pamoja. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday mama Dangote na Tanasha. Sijui tutaimbaje, lakini na imani tutaimba. The Great Gatsby ni theme ya party, theme flani ambayo classy, mambo ya suti flani hivi. Imekaa kihadhi, imekaa kiheshima, imekaa kiuthamani. As you know, ni siku ambayo mama yangu na mpenzi wangu wamezaliwa, ni watu ambao wanawathamini. So na familia nzima tunawathamini, kwa tuona tuandae party ambayo imekaa kithamani. Mavazi maalum ya siku hiyo, dress code ni black, white and gold. Na mtu akiwa amekuja amevaa nguo ya rangi nyingine hataruhusiwa kuingia. So kuna 707 gala maalum kwa sababu ya kuonesha kila mtu atakuja pale amependeza vipi. Kuna sehemu maalum ya kuojiwa watu, lakini kuna sehemu maalum kwa sababu ya kupiga picha na kuonesha umependezaje. Tutushinda nini? Kila mtu akija aoneshe na uwezo gani wa kuvaa. Fanya vitu washinde hata wenye walozaliwa, washinde wenye birthday.